kukaribisha tena katika hii The Generali Ulimwengu Post ambayo inakuletea mambo mbalimbali mengi kweli kweli. Na leo nina bahati kubwa sana ya kumpata mtu anaitwa Mahmoud Hamsin Mubiru. Sisi zamani tulikuwa tukimuita Museveni. Huyu ni mtu ambaye nimemjua tangu mwaka 1960. Unaweza kufikiria mwaka 1960 nilikuwa wapi, nilikuwa nafanya nini, na huyu bwana alikuwa wapi, anafanya nini mpaka tukakutana. Tutazungumza mambo mengi sana. Karibu sana Hamsin. Nashukuru sana. Karibu. Kwanza kupongeza, bado tupo inshallah. Na wewe unaweza kunipongeza vile vile. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sote. Manake wengi wametangulia. Lakini sisi tuna nafasi, tuna fursa sasa ya kuzungumza kuhusu ujana wetu, utoto. Kwa kweli ni utoto tunataka kuzungumza hapa, kwa sababu hapa tunazungumzia mwaka 1960 na miaka ya hapo karibu. Na bila shaka tulikuwa shule, ilikuwa ikiitwa shule ya kati, shule middle school. Kwa unakwenda primary, alafu middle school, mpaka unamaliza middle school darasa la 8 ndio unakwenda sekondari. Karibu sana. Nashukuru sana. Karibu sana. Ukaribisha katika hii ni website ya Generali Ulimwengu, na katika shughuli zake nyingi mojawapo ni kujikumbusha mambo yaliyopita na kuangalia mbele na kuelekea. Wewe umependa sana, na katika shughuli zako umefundisha nini na nini? Mimi katika masomo yangu nimefundisha Kiingereza. Kwa hakika siwezi kusema ni literature fasihi, na hilo ndilo somo ambalo nilikuwa nikifundisha. Lakini umekuwa vile vile ukijihusisha sana na Kiswahili na taaluma ya Kiswahili, ndio kuelewa. Ndio. Ulikuwa ni mwanachama wa UKUTA? Nilikuwa mwanachama wa UKUTA, lakini nilipata mapenzi makubwa sana ya lugha ya Kiswahili kutoka kwa mtoto wa mjomba wangu Dr. Ahmed Kilango. Nimekuwa nikijishughulisha sana na masuala ya kuandika makala hususan juu ya lugha ya Kiswahili. Tatizo moja kubwa ambalo nimejiona tunalolipata ni kwamba kama taifa, taadhima yetu kwa waandishi wetu ni hapa kabisa. Kwa mfano, mashairi yetu mengi sana yanaliwa na sisi, yanaliwa na wadudu. Nakumbuka nilikusanya mashairi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi kiguna njia kila mahala napita kwamba bwana tutapisha, hakuna mashairi ya Mwalimu Nyerere, hakuna. Yani katika watu ambao wamesaidia sana na walionyesha uchungu na lugha hii, Mwalimu Nyerere na mtu ambaye hatajwi lakini masikini alifanya kazi kubwa sana, Rashid Mfaume Kawawa. Wakati yeye ni waziri mkuu, yeye alitoa mapana lazima tutumike Kiswahili. Kwa hiyo mimi nadhani tatizo tulilonalo sasa hivi, hakuna mtu mwenye uchungu na lugha hii. Tunakuwa wavumilivu zaidi na mtu ambaye anavuruga Kiswahili kuliko ambavyo tunakuwa na uvumilivu na mtu anayevuruga Kiingereza. Mimi nadhani kuna mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, lazima tukubali kwamba hatujui lugha ya Kiswahili. Sasa sote hakuna alikamilika katika uwanja huo, tujifunze. Kwa hiyo tujaribu kujifunza, tuelewe kwamba hatufahamu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana. Tuna kazi kubwa sana. Huu ni ukombozi wa pili. Hasa huu ndio ukombozi wa pili. Sawa, nakushukuru sana. Ndio. Hamsin Mubiru,
na kushukuru sana kuja na sisi leo hapa na kuomba tupate fursa nyingine, unakuja tubadilishane mawazo, tukiwapata wengine watu wakali ambao tunajua, kwa mfano Yasin ndevu mbili, na yeye kama atatuona katika msendo huu tutafute ili tuzungumze juu ya Kiswahili na mambo mengine mengi tu, na tukumbushane mambo yaliyopita ambayo tunatamani yangetokea tena hata leo na kadhalika. Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji. Huyu alikuwa ni Sheikh Mahmoud Mbiru, kwa jina jingine wanasema ni aka Museveni kama Yoweri Museveni wa Uganda, lakini huyu ni Museveni kutoka Kagera. Na tumaini kwamba umependa kipindi hiki, na kama ni hivyo basi, hebu like, subscribe na tuwe pamoja katika vipindi vingine vya The Generali Ulimwengu Post. Asante sana.